Zikiwa zimesalia saa za kuhesabu majaji saba wakiongozwa na jaji mkuu Martha Koome kutoa hukumu yao dhidi ya kesi ya kupinga urais mbele yao kutimia. Wakenya kutoka tabaka mbalimbali wamewataka Wakenya kutulia na kudumisha amani. Issues that have come up and they cannot be addressed by the courts. It is you and I, after all this is over, we go back and do a very interesting follow-up or those things that seem to have caused us this far. Kwa hivyo tunaombea jopo hili la majaji wakuu waweze kwa njia yoyote ile kufikia maamuzi ya Kisolomoni kwamba waweze kutambua na kutuelekeza nasi kama hatuna mahali pengine pa kwenda ila Supreme Court. We know whatever will come up will be our decision. We want to pray that be our way. Gavana wa Kilifi naye akiomba wachungaji na waumini kuombea taifa na majaji kwa yale yatakayoafikiwa katika koti ya Upeo hapo kesho. Niombe wachungaji na waumini kwamba tuombee taifa hili kwamba lolote litakaloamuliwa na mahakama kesho kwamba sisi kama Wakenya tutashikana na tusonge mbele bila kumwaga damu, bila kuwa na vurugu, kwa sababu sisi wenyewe katika katiba yetu tuliweka koti ya Upeo iwe ndiye muamuzi wakati kuna malumbano katika kura hasa ya urais. Nataka kwanza niwashimize sana kwamba kesho tuhakikishe tunadumisha amani. Kila mtu wale ambao hata wahi kwenda Nairobi, kaeni kwa radio zenu, TV zenu, mwangalie Uamuzi, na utakavyokwenda tupeaneni mikono kama jamii na tusonge mbele tukiwa jamii moja ya Kilifi na Kenya kwa jumla. Naye aliyekuwa mgombea wa urais Ruben Kigame akisema kuwa atakubali matokeo ya koti ya Upeo ila angelipenda wa Kenya kurudi kwa debe. Nitakubali matokeo ya korti na ninaomba kwamba sisi kama Wakenya wote, kama mimi mgombezi nimekubali kwamba korti ituongoze, naomba pia Wakenya wakubali korti ituamulie. Matarajio yangu ni kwamba korti itatupilia mbali uchaguzi huu ili tuweze kurudi kwenye uchaguzi mwingine. Najua Wakenya wamechoka na tunataka kurudi kazini, kuendelea na masomo, kuendelea na shughuli zetu, ila haki ikitendeka kila mtu ufurahi. Katika bonde la Ufa, kaunti ya Uasin Gishu, wanaimani kuwa rais mteule William Ruto atatangazwa kuwa rais hapo kesho. Wakristo lazima tujiandae tunapoomba. Tujiandae pia kujitayarisha mioyo. Ili kitu litangazwa, msiende. Na hata bali wengine wote kiharibika, sisi tuko na rais yetu. Kwanza naitwa Kabana Jalili. Wakati mnaomba kwa moyo moja, kwa roho moja, kwa sauti moja, Mwenyezi Mungu anasikia maombi. Amesikia maombi yetu na kesho tutapata hiyo habari njema. Tunatarajia majibu ya maombi. Na baada ya kotini kuamua kesho, sisi kama Uasin Gishu ambaye naibu ya rais ama president elect anatoka, sisi tunatarajia yeye akuwe confirmed president ya Republic of Kenya na akuwe president ya tano ya Jamhuri ya Kenya. Haya ya kijiri, mipango ya kuhakikisha usalama hapo kesho katika majengo ya mahakama ya Milimani ikiimarishwa. Barabara ya Ngong katika majengo ya NHIF itafungwa na Wakenya kuombwa kutumia barabara ya Haile Salesi. Wale wa kutumia barabara ya Cathedral Milimani na Ngong itafungwa maeneo ya Kenyatta Avenue, eneo la NSSF. Wale wa kutumia Cathedral Haile Selassie Junction itafungwa na kuombwa kutumia barabara ya Haile Selassie Ngong kuingia mjini. Nikiripotia Mwanga wa Ebru. Mimi ni Ode Francis.